Kati chaimani nzaba dabuza. Ye, mzee Wakadala nga nanyini mkola abadde atesetesa atya. Madam, don't be stupid. Yani ya kuishe kwe. Nde shagara mtu mshimshibu. Poye jogo. Chovora government yani tuyambi, neyonge kwa sume sa senti. Poye mkwaza, mkuru mchibu. Miaka ijabu. Na yetu, yetu tegira. Kati kumukolo ogo, na inja kuleta ye mbuze mu. Ya ambe kumukolo. Keep quiet. Chairman, change the day. Wano wanjwanga waliwe chamu. Maybe aje mchamu. Cause na ugede ulimi Uganda. Nembagamo miti ingenu, saga ya chintu chamu. Hey, it's so kind to na Moses, Jacobina view. Check it. It's so kind to Moses, Jacobina view. What's that? Check it. I'm from Sajabatu. Home pack of Z, Bosigajeshi. I'm from Sajabatu. Home pack of Z, Bosigajeshi. Just a bot. First of all, now we're in Buzi. I don't remember Buzi, you know. Zaiwa kadana na wewe.